Hafla iliongozwa na Rais William Ruto, Dorcas Oduor na Beatrice Askul wameapishwa baada ya kudhibitishwa na bunge. Dorcas Oduor anachukua kazi kutoka kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi na kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwanasheria mkuu, huku Beatrice Askul akihudumu kama waziri wa Afrika Mashariki na maendeleo ya kikanda. Tazama. Ai. Dorcas Oduor ameapishwa kama mwanasheria mkuu wa kwanza wa kike katika hafla iliyoandaliwa katika ikulu ya rais. Rais William Ruto alianza kwa kuwapongeza Dorcas Oduor na Beatrice Askul kwa kuidhinishwa na bunge la seneti kuhudumu katika serikali yake. Kabla ya kuteuliwa kwa Dorcas, alihudumu katika ofisi ya msajili wa umma kama naibu mnenaji na kama katibu ya umma katika ofisi ya msajili wa umma. Oduor ni mtaalamu wa mahakama na ana shahada ya uzamili katika usimamizi wa migogoro ya kimataifa kutoka chuo kikuu cha Nairobi na shahada ya kisheria katika taasisi hiyo. Congratulations to you on your appointment. Approval by Parliament and subsequently on you assuming office today. Teule la Dorcas limjia baada ya Rais Ruto kubadili chaguo lake la mwanzo la kumpendekeza Rebecca Miano ambaye sasa anahudumu kama waziri wa utalii, ikiwa ni baada ya maandamano ya vijana dhidi ya serikali. Dor sasa amepikwa jukumu la kuangazia tena sheria za serikali zilizopingwa na mahakama, hasa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Ai. Dorcas Agik Odong Oduor, being appointed as the Attorney General of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya. Beatrice Askul pia aliapishwa pamoja na Dorcas Oduor kuhudumu kama waziri mpya wa jamii ya Afrika Mashariki na masuala ya kanda. Kabla ya teule lake, Beatrice alihudumu kama mwanachama katika kamati ya unyunyiziaji wa maji ya Turkana na alikuwa pia msimamizi wa kamati ya uchaguzi wa chama cha ODM. I, Beatrice Askul Moe, being appointed a cabinet secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya. Rais William Ruto alitumaini wawili hawa na waziri wengine katika serikali yake mpya kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Diana Nashipae, Runinga ya KU.